Unajua wewe sahi ni mtu mkubwa, umeoleka. Mambo yenu ya ndoa ya kitanda sio ni yenu ya siri. Anakuja na mafuta na mkebe. Mafuta ndiyo bibi yake. Na niko wapi? Na nikijifungua hivi nimuulize, ananiambia nataka kukuambia hii mafuta hii imekupita mara 100. Watoto wakanichukia. Wakanidharau. Mpaka nadhani ndio ilifanya huyu mtoto second born anichape. Alikuja akakwambia? Alinipiga karibu aniue. Ni Mungu alinisaidia. After staying in her marriage for close to 3 decades, Lena decided to walk away from this marriage and thinking she would find refuge in her mother's home. But she was not prepared for what was coming next. Welcome to today's episode of Tuko Talks. My name is Yvonne Kawira. Madam Lena, karibu kwenye show. Hey. Tuambie kwa kifupi unaitwa nani, unatoka wapi? Majina yangu naitwa Lena Idhero. Nimetoka Meru. Okay. Tharaka Nithi County. Maisha ilikuwa vipi pale before uolewe? Ulikuwa ukifanya nini? Ulikuwa unafanya kazi yote? Umesoma mpaka wapi? Kwa usichana. Kwa usichana wangu sikusoma, nilisoma na shida sababu mama yangu walikuwa wameachana na baba yangu. Okay. Sasa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana. Mara niko kwa baba, mara niko kwa mama. Mara niko kwa baba, napigwa huko na ule mama alibaki, narudi tena kwa mama. Sasa ikabidi nikae tu kwa mama yangu. Mama yangu naye alikuwa mtu wa kuuza pombe. Ndio atutafutie tupate kitu ya kukula. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Sasa tulivumilia tu. Na sisi tukimsaidia. Juu ile pombe alikuwa anauza ni ile ya Kimeru, ile ya kushiaga na mawe kama uji. Inaitwa marua. Hiyo ndio alikuwa anauza. Sasa tulikuwa tunamsaidia. Mara mingi sikuwa naenda shule. Sababu utaambiwa enda chota maji. Saa zingine enda pasua kuni. Taenda kutafuta. Na wakati huo si kama huu wakati serikali inaingilia mambo ya watoto. Utafanya vile mzazi alikuwa anataka. Sasa nilienda huko na mashida. Na nilikuwa mwerevu sana kwa shule. Na nilikuwa napenda shule. Nilisoma tu pole pole, siku ya kwenda, siku ya kutoenda, wiki ya kukaa kabisa, mpaka naenda kwa bibarua, nijitafutia hata mimi kitu yangu sababu nilikuwa mtu, nilisoma nikiwa nimekomaa juu ya mashida mingi. Kwa kifupi, nilifika class 7, wiki ya pili. Nikitarajia nitafanya vizuri class 7 sababu nilikuwa mwerevu sana. Nipasue niende secondary school. Second week, nikasikia mamu ameniambia kesho utaenda shule. Nikamuuliza kwa nini? Hapa kuna mgeni anakuja. Mgeni mwenye alikuja ni kijana mwingine wa area, mbali kidogo na kwetu. Washaongea na mama yangu, ananipeleka Nairobi kwa sister yake. Kijana? Nikaandikwe huko. Na mamu washaongea na ule msichana na mimi siju. Sasa ilibidi nipelekwa Nairobi na mimi kusikia Nairobi nikasikia ni kama mtu anaenda ng'ambo. Sasa si nikapelekwa Nairobi kesho yake. Tukakuja Buruburu. Kijana ameshanifikisha. Yes, ni kurudi. Sasa bila niliajiriwa hapo, mwezi moja ikaisha. Ya pili ikaisha. Ya tatu nikauliza huyu msichana, kwani unilipi? Akaniambia nilikuajiri 250. 250 per month. Na hiyo pesa hufai kupewa. Ni ya mama ya. Mimi ndio nitakuwa najua vile itafikia mama yako, asaidia hao watoto wengine. Nikamuuliza na mimi niko mtu mkubwa sasa, nimekomaa. Nimefika mpaka ile wakati wetu wa mama. Nitafanya aje? Akaniambia mimi ndio nitakuwa na kununulia kile unataka, hiyo pesa ingine inaenda.
Nilivumilia nikakaa mwaka. Ndio Disemba kufika, nikamwambia naenda kusalimia wazazi. Na hakuwa anataka. Lakini nikamwambia nikienda Antaru, alikuwa na tupesa ameweka, ni kama alikuwa anataka kwenda nyumbani aende nazo akipeleka. Akaniambia basi na kuwekea kwa kibeti na nikushindikishe mpaka Machakos country bus pale. Tunaona country bus. Nikuache hapo, tulikuwa tunatembea naenda na Kenya Mpya. Nyinyi hamku ikutilia. Sasa akanipeleka mapema 5. Ndio twende na gari ya asubuhi. Pesa amenibebea kwa kibeti. Na ka shopping alikuwa amenifanyia kadogo, akaniwekea kwa ka briefcase. Ka briefcase ni mimi nimebeba, lakini pesa ni yeye amebeba. Kufika pale bus station, badala nishuke anipeleke kwa gari, yeye ashapotea. Na kuna kibeti na pesa. Sasa mimi nilisimama nikadhani mtu anaweza enda acha nimungoje. Nilimungoja sikumuona. Nikafika saa 2 na tulifika hapo 6. Saa 2 imefika. Sijai tembea Nairobi mguu, na by that time nilikuwa mtoto. Sikuwa nimekomaa. Nilazimishwa tu kuandikwa. Sasa nikaona hapa nitajisaidia kivyangu. Nikapata mwenye alikuwa anauza pale uji. Mama nikamwambia nisaidie, unionyeshe njia ya kwenda Buruburu. Na naenda mguu. Kwa nini? Nikamwelezea vile kumeenda. Mwenye alikuwa ananishindikisha amepotea na pesa. Juu anajua sitajua sijui anataka nipotee ama niende wapi. Akaniambia weka hii bagi yako hapa. Fuata hii barabara. Ukifika katikati ulizia. Na ukikuja utaipata wapi? Hapa. Nikaenda nikiulizia mpaka nikafika. Nikaona Jericho. Jericho ndio tulikuwa tunaenda shopping. Sasa hapo nitajua mkato. Nikafika hapo kitu saa 4 usiku. Asubuhi. Juu saa ile ilikuwa 6 asubuhi. Nikampata tu ako kwa TB starehe hivi na kuna mgeni wanaongea na yeye. Kuniona alishout. Akaniuliza umbwa hii, unarudia nini hapa? Nikajinyenyekesha tu nikamwambia huku nipea pesa. Uliniacha bila pesa. Ningefanya nini? Akaniambia toka kwangu ama nikuweke kisu. Nikamwambia unipei pesa, akaniambia toka hapa. Majirani walikuwa hapo, nilikuwa nimewaaga. Tulikuwa marafiki sana wa Kisii. Wakaniuliza ni nini? Wakanifanyia hivi. Nikaenda nikawaelezea. Huyu mama akakasirika sana. Akaniambia kaa hapa, tutafute bila utaendea hiyo bagi yako, ukuje tukutafutie pesa uende nyumba. Akanituma na vijana 2 wao, wakanipeleka mpaka kule country bus. Tukapata tu bagi kwenye niliacha. Tukachukua. Tukarudi. Nikakaa hapo kwa Mukisi na ananiona tu. Wiki 2. Na wakumuuliza wiki 2. Hizo wiki 2 nilitoka hapo na mimba ya kwanza ya mtoto wangu wa kwanza. Hapo ndio nilitoka na mimba ya mtoto wa kwanza. Juu wale vijana walinitumia. Na sikuwa na otherwise. Huyu sister yao akienda kazi wanabaki hapo na mimi. Sasa after 2 weeks ndio nikatafutiwa pesa nikaenda nyumbani. Na huko unajua kuna mimba yote? Sikujua. Sasa kwenda nyumbani sinikukaa. Nikaelezea mamu vile ilikuwa. Sasa sijui kama aliuliza ama hakuuliza, mimi nilikaa hapo na mimba yangu. Mpaka ikabidi nikapata mtoto. Sasa after miezi 6 nimezaa, miezi 6 ndio sasa nilipewa huyu mzee alinioa. Nani nakupea mzee?
Mimi sikuolewa bile mulionana na kijana, mkatongozana, mkapendana, mkatembeleana. Mimi sijaiona hiyo. Niliambiwa jioni, nani yule alikuwa anavuta sigara, unaona kamoto mahali karibu na nyumba ya ndugu yangu, unaitwa pale. Naitwa na nani? Ule ni wewe anataka. Wameongea na wamemaliza. Na mama yako? Nikamwambia sasa mimi nitaenda kuona mtu usiku. Amuka ama nikutandike. Anachukua mwiko. Naenda kumuona. Ananiambia nimekuja hapa kwa ajili yako, wewe ni bibi yangu, nataka kukuoa. Nikamwambia mimi sikujui. Na kaniambia tutajuana mapema mchana. Haya, jioni tena kufika ndiye huyu na maziwa. Analetea mamu maziwa. Enda mkaongee. Sasa siku ya nilienda kwao, walikuwa na kahawa. Akasema niende nikapikie wafanyikazi wanakuja kuvuna kahawa. Mangu akaniambia niende nikawapikie. Kwenda kuwapikia, si nimelala. Juu kahawa, unajua mkipeleka kahawa, mnakaanga mpaka usiku. Si nitangoja mpaka akuje. Akikuja si amenipata hapo. Si nimelala hapo. Si nimelala tena. Sasa kurudi nyumbani siku ya 3, naambiwa rudi kwenye umetoka. Mtu atokangi kwake. Si uliolewa? Wewe hukujua unaolewa. Sasa mamu, niliolewa na nani? Uliolewa. Kalisha miguu kwako. Sikanyakanyange hapa. Na kama utakuja hapa, tutakuwa pamoja na wewe. Niliolewa by force, cha nguvu. Nikakaa. Si niko na ule mtoto nilizaa. Nilitoka naye Nairobi. Sasa after mwaka moja niko na mimba ingine. Bila nilipata hiyo mimba ya pili, ndio changamoto zilianza. Mateso. Kuchapangwa bila nitasema bila nini? Bila sababu. Ameenda zake, akikuja, ati hii ng'ombe ijakula, hii ijafanya, na ng'ombe imekula vizuri sana na tulikuwa tunakamua maziwa mingi. Ananitandika kama mtoto. Nikienda kwa mamu, ananiambia rudi. Mamako hataki kukuona. Hataki kuniona. Juu yeye anashiba kwa huyu mwanaume. Na ni kama walikuwa wamejuana kitambo, hata ambifua nipee yeye. Unasikia? Sasa nikavumilia ndoa yangu, nimezaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa 3. Sasa na mimi nilikuwa nimeamua. Yale maisha nilikula nikiwa mtoto, siwezi kubali mtoto wangu apitie kama hiyo. Sasa nikavumilia, nikawa mtu wa kanisa ya pisi, ye karinga, ile itingiziki. Hata nikiona mangapi, naambia wamama, mimi mpaka niko na kitambaa ya guild. Wananiambia kunaendanga hivi, utatulia, utafanya, hata sisi tunafanyanga, tunatulia, na usiende ukitoa maneno yako nje. Hiyo sasa ndio iliniweka hapo. Ya pili, nimechaguliwa kiongozi kanisani. Sasa sitataka watu wajue yale napitia, wanidharau. Nikavumilia, nimezaa sasa wake 4 na ule wangu wa 5. Sasa ni wa 5. Hapo sasa imekuwa moto. Anakuja usiku saa 7. Mimi Mungu alikuwa amenibariki sana. Kwa hii mikono nilikuwa na pesa. Nilikuwa naleta mandizi hapa Ngara na pesa ya kukopa kwa Kenya Women. Hiyo ndio imesomesha watoto wangu. Na ni time nilikuwa nanunua mandizi huku kwa mashamba kama ijakomaa, kulipa. Na nilikuwa na mtu wa mkono wa kukata. Kile kilifanya niishe. Nimekata ndizi moja 50. So unajua vile tunawekanga ndizi Meru, unaweka hapo, mnakata mnaweka hapo. Akaenda kwa ule mtu wa mkono akamuuliza mnakata ndizi wapi na wapi. Ajui, akamuelezea. Ule ananibebeanga ni mwalimu na ameniambia nitakuchukulia asubuhi saa 12 juu niko na class saa 2. Na amesikia akiniambia. Na yeye ameamuka saa 10, amechukua gari ingine.
ameenda amebeba mandizi yote. Mwalimu naye amekuja, tumefuatana na mtu wangu wa mkono, tukienda hakuna ndizi. Ndio ule sasa mama wako anatuliza, kwani mnanga mipangilio ya nini? Si bwana yako amekuja hapa na gari na kabeba. Na mimi juu ni mtu wa kufunikia, nikamwambia sikujua kama amekujia pande hii, kama amebeba hizi hata tuendeze yenye ziko mahali fulani. Ndiye asijue. Anaenda anauza zote na anazima simu. Anamaliza 6 days kama hajakanyanga nyumbani. Akikuja nyumbani umuulize, ananiambia hapa una point. Point yako iko kwa Bundi Musira. Baba yangu anaitwa Bundi Musira. Na ini kesi nianze kuongea ile kichapo nitapata hapo, nitatembea na magoti. Kwa hivyo afadhali ni nyamaze, ikunywe maji, ibaki kulipa Kenya Women na pesa ya kwenda kutafuta kwenye nitatafuta. Na watoto wako shule, na wakifukuzwa nimwambie fulani amefukuzwa. Ukipeleka shule ulikuwa ufanye nini? Fanya vile ulikuwa ufanye. So hata kusupport. Hata ni support na chochote. Umewahi ona mwanaume umezaa vijana wamekuwa wakubwa, wamefanya class 8. Kufanya class 8 sasa ni kwenda kutairi. Sio ni jukumu ya nani? Ya mzee. Siku ile tumepanga ikifika ametoroka. Ni mimi sasa mwanamke. Nikatafute daktari, nijue vile watoto watatairiwa na watawekwa kwa nani. Na wako na baba. Na wako na baba juu mimi sitaweza kujenga ile nyumba inajenga. Nitafute mwenye anatairi wake aniweke. Mimi niwe napeleka chakula wapi? Na hata kuuliza mpaka wa leo. Sasa ikaenda hivyo. Kijana yangu wa kwanza akaniambia, "Mamu, nimefanya class 8 sisomi. Somesha fulani na fulani ndio wanasikianga masomo." Juu anaona ile shida nakula. Nikamwambia, "Wewe soma, si wewe unajilipia." Akaniambia nataka course. Nikampeleka course ya final BT. Sasa hii anafanyanga hiyo. Hata kama alilewa saa hizi hata hajuangi mama yake yako wapi. Na huyo mwingine amemfuata the same. Wajuangi mama yao anakuanga wapi. Unaonanga kama ni stress walipitia wakiwa kwa... Ni yale walipitia pale kwa baba yao. Wakijionea na macho. Hata ndio maana walisema wasomi. Nibaki na hao wawili wadogo. Wakaenda hivyo. Nikabaki na hawa. Huyu mmoja msichana akifika form 3. Sasa maisha imekuwa mbaya. Mpaka mateso yenye nateswa na baba yake. Umewahi ona mwanaume mambo zingine sitakangi kuongea ni za aibu, lakini nitaongea. Unajua wewe saa hii ni mtu mkubwa, umeoleka. Mambo yenu ya ndoa ya kitanda. Sio ni yenu ya siri. Anakuja na mafuta na mkebe ya loon. Mafuta ndiyo bibi yake. Na niko wapi? Mafuta anakuja na mafuta ya loon ile tulikuwa tunapaka watoto. Kichupa kama hiki kia Limis. Anakuja anakula chakula vizuri sana. Nitampikia vizuri na chai nimwekee. Akule, akunywe, alafu akuje kwa kitanda. Alali kwa kitanda na kalia stulu na mafuta yake ndiyo bibi yake. Na nikijifungua hivi nimuulize, ni kazi gani unafanya? Umekosa nini? Ananiambia nataka kukuambia hii mafuta hii imekupita mara 100. Na uendelee kuuliza hapo tena. Ataingia kwa kitanda na teke. Mimi nitaamuka tu pole pole. Nitoke. Mimi kulala nje si mara 1 ama 10. Nitatoka tu sababu nikilala huko atanitoa mahali nitaenda. Na hakuna kitu nimefanya. Nimempikia, kila kitu iko sawa, anakuja na uchokozi ya mafuta. Ndio niulize. Ndio uongee. Nitalala huko kwa kahawa huko kwa mashamba.
Juu nilikuwa nishachokesha watu kuwagongea usiku. Sasa nikavumilia mpaka to the last minute. Mtoto wangu last born akikaribia kufanya class 8 ndio nilishikiwa panga. Asubuhi saa 3 nikienda church. Na amenoa vizuri sana nikiona. Nikadhani anataka kukatia ng'ombe majani. Mi kwenda bafu kuoga ndio twende kanisa na mtoto. Anakuja sasa akataimu nikitoka kwa bafu. Unaona bila umejifunganga leso. Anakuja hapa kwa mlango wa bafu sasa na sigara. Anapulizia. Nikitoka sasa kwa bafu ananipulizia. Namuuliza ni shida gani? Juu sijaiona ukifanya hivi. Na ameshika panga. Akaniambia nimesema leo hakuna kukanyanga kanisa. Shida ni nini? Si uniambie ni nini, chai hujakunywa? Akaniambia nimesema. Sasa nikitoka tu hivi kwa bafu nipite, si nimejifunga leso, yote yametoa. Nikabaki hivyo. Sasa sitarudi kwa bafu sababu amesimama kwa mlango. Sasa nikae hapo nimefanya hivi. Mtoto akaona. Akakuja na taulo haraka akanitupia. Na ni boma kubwa, watu wakaona wote mpaka mama yake akakuja akipiga nduru. Na kanisa iko tu next. Sasa mimi nikajifunga tawelo, nikakimbia kwa nyumba, nikavaa nguo. Akakalia kiti hapo kwa mlango akasema mwenye atatoka hapa kichwa yake inakunywa maji. Nikamuuliza ni nini? Ndio mtoto akamuuliza, "Daddy sasa ni nini unafanya?" Akamwambia ile ng'ombe haijakula. Hiyo ng'ombe ni mimi niliendea mahali kunaitwa Kadheri, Meru Town. Nikanunua na pesa yangu Meru Town. Hizi ng'ombe za kukamua na mikono miwili. Na nikakomboa pick up, nikaendea huko. Ndio katoto kakamuuliza hivi, "Daddy, mamu alete ng'ombe kama hii. Ikuje hapa na pesa yake. Kupea tu majani ndio ameshindwa." Naye aliwekwa hii. Hata huyu mtoto mpaka saa hii anaangalianga hapa, anaanza kulia. Aliwekwa kimawe hapa, ikapasukia hapo. Kuna kanisa hapo tena. Sasa ni shughuli za kwenda hospitali. Mtoto akawekwa stitches sababu ilikatwa hivi. Ameuliza bibaya. Hiyo siku hakuna kwenda kanisa. Kuna kwenda church. Tukashughulika tukaenda hosi. Kurudi nilimpata pale na ile panga. Amekaa tu, nikalalisha mtoto hapo chini. Kwetu tulikuwa tumetengeneza boma mzuri sana. Mpaka tushedi twa kupumzika, ndio nilikuja nikaweka mtoto akalala. Nikiwa nimekaa hapo nipumzike, niliwekwa fimbo gani? Nikawekwa ingine gani? Sasa nimefanya nini? Sasa ananitafuta bora anikata bila alikuwa amepanga hiyo siku. Mimi nilifanya juu nilisikia ni kama nimevunjika mbavu. Nilijifanya ni kama nakufa, nikaenda hivi ya kahawa. Hapo ndio nilienda mpaka wa leo. Mpaka wa leo ndio nilienda. Ukicrawl hivi chini. Nikapitia huko kwa kahawa, nikapenya mpaka nikaenda kwetu. Kwetu nilifika saa 2. Kaacha mtoto amelala hapo. Juu nilikuwa nimeita watu wao wamekaa chini wamechoka. Mpaka wakainua mikono wakaniambia, "Lena, wewe kama uko na nguvu, vumilia, sisi tumeinua mikono." Juu akikuja kila siku anasema huyu bibi yangu ni mzuri sana. Nikashetani kana nikujianga. Nitarekebisha, acha watoke. Hiyo siku ile nitawekelewa, enda uwaite. Si ndio unaitanga wakuja kukutetea. Si kila mtu alienda kwake, umemfuata. Ntatandikwa vizuri sana. Sasa nikaenda kwetu. Nilipoenda kwetu, nilifika jioni. Nikaita ndugu yangu. Tuko na ndugu moja. Nikawaelezea pamoja na mama yangu. Mama yangu akasema, "Wewe ndiye mbaya, hiyo siamini. Baba fulani ni mzuri sana.
Hawezi kukufanyia hivyo. Ndio nikawahesabia nikawaambia nakataanga tu kukuja hapa nisiache watoto wangu wateseke. Na nimewahi toka hapa nikaenda Maua kuuza uji mwaka mzima. Mtoto wangu asitoke shule na nisiende kwetu, juu nikienda kwetu ni shida ingine. Mama hataki kurudi nyumbani. Hataki. Ule ni mzuri, mimi ndiyo mbaya. Aliita watu wao wakuje, wakakataa. Akatafuta mzee mwingine wakakuja na yeye. Nilipowaelezea, huyu mzee akasema kama iko hivyo mimi siko hapo. Hautaki pia kusupport. Kijana yetu naye akamwambia, ukitaka tukupee bibi yako muongee na yeye, tushuruhishe hii maneno. Kwanza lete senge moja, sababu umetusi mama mkwe. Sababu aliniambia we ni malaya kama mama yako. Sasa ndio ndugu yangu akasema, kama umewahi jua malaya, mama yetu ni malaya, kwanza utoe mbuzi ya kumutusi, ndio turuhusu muongee na bibi yako. Si akaenda akasema ataleta. Kesho yake, ile matusi alikuwa nayo hapo kwa barabara, alitusiana vizuri sana. Akisema, munaitisha mbuzi. Ni mimi niwatafutie mbuzi. Watu wanatafutanga wawili. Na bibi yangu mmeeka hapo, mutaiona ama muikute kwa barabara muokote. Ndio ikaisha hivi. Sasa si ndio mama yangu naye akaanza sasa matusi. Enda kukunywa na yeye, wanakuja. Mama yako na huyu bwana yako. Huyo sasa amenifanya hivyo. Wanaenda wanakunywa na yeye, wanakuja hapo usiku. Wanaweka chakula nje, atupikii kwa nyumba. Afikii kwa nyumba, atapikia nje ndio wapike na mzee wangu. Wakiwa wameketi hapo wawili, kuna mwenye anakata kitunguu, mwingine anakoroga. Mother-in-law. Ikiiva, anaambia katoto ka sistangu, toto, tolea baba ile mguu ya kuku hii nono ya hapa. Akule. Mwenye atataka kujinyonga, ajinyonge. Hata akitaka kujinyongea kwa kitunguu. Naye bwana yangu anasema, nitolewe nikule. Watu wanajitanganyanga wako kwa mama yao. Huyu ni mama yangu hata nikitaka shamba. Sasa wanaongea mpaka nikiwa kwa nyumba. Mimi nililia mpaka nikatosheka, hata machozi itokangi siku hizi. Mimi hata nione na nini. Kutoa machozi hapa ni ngumu sana. Nililia nikalia mpaka ikaisha. Sasa lastly, mama yangu alikuwa mzee wa 70 years wakati huo. Anaamuka mapema saa 11 kufagia. Namwambia mam, acha kuamuka hii mapema na niko hapa. Hiyo kazi nitakufanyia. Anaanza kunipigia nduru. Anataka kuniua. Alitoka kwake. Anakuja kunikombanisha. Na nikumwambia nimemwambia, unafaa uwe umelala. Unaamukanga kufagia saa ile uko peke yako, na saa hii niko hapa nikusaidie. Mpaka watu wa majirani wanakuja. Wewe ulikuja kusumbua mama yako kwa nini? Hataki hata niwaelezee. Mpaka ndugu yangu akasema atamchapa. Nikamwambia simuguze juu yangu. Sababu tunaambiwa tuheshimu wazazi. Hiyo itanifanya chochote. Acha tu nimuondokee pole pole. Si ndio nilitoka nikaenda kukomboa. Huko kwenye nilikuwa nagongewa nyumba kila siku. Na huyu mzee wangu anakuja hapo na nyaunyu. Kwa hako kaduka nilikomboa. Kunitusi. Ati vile nimewekewa tuchumbi hapo. Umewekewa tuchumbi hapo na wanaume unaringa. Watu wa area ndio walisimama na mimi. Wakakuja kunikalishanga hapo usiku. Mpaka ile siku mtoto wangu alifanya mtihani. Nikatoroka area hiyo kwa ufupi. Nikakuja huku Nairobi. Kutafuta kazi ili watoto wangu wasome. Na nilimpeleka boarding. Juu nilikuwa na pesa ya kaduka. Nilikuwa nimekopa loan ya Kenya Women.
Nikahesabu nikaona ya mwaka mzima, nikabaki 0. Nikaenda nikaongea na principal na nikamuelezea venye kuko na nikamwambia nimeenda mid. Akaniambia sitafukuza mtoto wako, nikitaka kumfukuza nitakuwa nakupigia simu. Hivyo ndio huyu mtoto alisoma. Ule alikuwa form 3, alienda form 4, akamaliza, akaenda hapo kwa baba yake. Nilikuwa namtumia pesa sababu nilipata kazi Karen. Akiwekelea kamchele kachemuke, baba yake kupata kanachemuka, anapiga teke anamwaga. Anamuuliza sasa dadi nitakula nini? Fuata mama yako mkapige malaya Nairobi. Huyu mtoto sasa anaenda kunipigia simu akiwa mbali, bila kunaendelea. Namwambia enda kwa fulani ulale, tujue bila tutasaidia. Ilibidi niite huyu mtoto huku Nairobi. Na nikaelezea mdosi wangu ile shida niko nayo. Wakanitafutia kazi ya soja. Mtoto amefanya class 4, form 4. Hajamaliza hata miezi 4, amekuja kuajiriwa soja. Kwa hiyo geti sasa kwenye nilikuwa nafanya Karen Brooks. Na kafurahi sana. Juu amepata peace of mind. Na hapo tunapika hapo kwa mdosi ananiambia uwe unampelekea chaku. Na huyu kijana akafanya kazi mzuri sana, aliajiriwa 80,000. Umefanya form 4, umepata 80,000, si anaona kama ni milioni. Sasa akafanya kazi hapo, tukisaidiana mpaka akafanya course. Sasa hii ni chef. Wow. Hata kama naye Saitani alitembea akapata accident. Sasa hii ni kiwete. Sasa hii ni kiwete. Na huyu ndiye mtoto nilikuwa naona Mungu amenipea mwenye atanipanguza machozi. Sasa ikaenda hivyo. Wale wakubwa wote ni walevi. Hata wanikumbukangi. Hata huyo mmoja amewahi kuja akanichapa sana. Mtoto wako? Wangu. Bila walienda wakaambiwa na baba yao. Kuna mambo aliwaambia na nitayasema. Na walienda wakaambia mama yangu. Hao wakubwa wawili, mwenye ule nilizaa kule na huyu mwingine. Hao sasa wamefuatana. First na second. Baba ni nini mama? Kwa nini mamu alitoka hapa? Na benye ametulea na shida. Akawaambia unaona ile kiwanja ya primary. Primary iko karibu na kwetu. Nilimpata hapo na mwalimu wamelala hapo. Na mwalimu fulani. Tuna mwalimu alikuwa anafunza hapa, headmaster wa kutoka mbali kiasi. Akasema ataje huyo jusi wa area hiyo. Ati wamelala. Alikuwa amemfanya bibi yake. Nikawaambia kama bwana yako anaweza kukupata na mtu, awaambie malizeni kwanza mkuje. Na ameshika panga. Si anaweza angukia na panga hapo kwenye mmelala. Watoto wakanichukia. Wakanidharau. Mpaka nadhani ndio ilifanya huyu mtoto second born anichape. Alikuja akakwambia? Alinipiga karibu aniue. Ni Mungu alinisaidia. Alikuja tu kwangu kwa nyumba huko Nairobi. Mzuri sana na tukamkaribisha. Na akapiga simu. Na aka kasichana kangu kakaniambia, Kariokia napenda matumbo, acha nikimbie ninunue. Nimpiki juu anakuja. Kuingia tu, amekunywa kachai. Amekaa kwa kiti hapo apumuzike. Kendi naye ako pale anapika haraka haraka, amepika ugali, sasa ni tumatumbo. Nikamuuliza, umekaa sana, ulipotea kabisa. Yaani vile mnaweza ongea na mtoto wako. Kukacha. Na hiyo kazi alikuwa anafanya ni mimi nilikuwa nimemtafutia. Nikaongea na mtu mmoja naye akampea kazi Yaya. Na akaandikwa private soja. Na mama Mjaluo. Kuzuri sana. Walikuwa wanamlipa pesa mzuri. Sasa nikamwambia, umekaa sana bila kuja kutuona. Akaniambia, ati kukaa? Nikamwambia si unaona hata wewe umekaa na utupigiangi simu. Nikaona ameamuka. Amevaa kiatu. Mzuri sana. Alikuwa ametoa jacket, akairudisha. Alikuwa na bag, akaivaa. Akaweka hapa kwa mgongo. Nikamuuliza kwani unaenda na tunapika?
Mimi niko kwa kiti pale kwa mlango, hii kiti moja nimekaa hivi. Si nimefurahi vile nimeona mtoto wangu. Niliwekwa kofi gani? Nikawekwa gani? Sasa hii ndio iliniua. Nikaanguka kwa kiti. Kuanguka kwa kiti akanikanyanga hii. Akakanyanga hii. Sasa msichana kule akazima stima, akazima gasi haraka. Akakuja akamuuliza, "Kariuki unafanya nini?" Akawekwa slapu gani? Huyu atangojea. Akaruka nje. Akiruka nje nikashika mguu yake. Sasa hiyo nashika mguu yake, ako huku anatafuta sijui ni kitu ya kunigonga ama kisu. Juu alikuwa anatafuta huku. Sasa bila nilishika msichana akaanguka, hiyo mguu ndio nilisonga nayo. Tukatoka nje sasa ndio tukatoroka. Tukipiga nduru. Mpaka majirani wakakuja. Wakamuuliza, "Umepita hapa ukatuambia umeenda kuona mama, uko na muda hujamuona." Kaambia, "Nyamazeni. Achani na mambo ya boma yangu." Wakamuuliza, "Umeoa mama yako?" Sasa bila majirani walikuja, Wateso walikuwa hapo, walikuwa wameamua wamutengeneze vizuri. Na singewazuia. Juu mahali niko hata sioni. Natoa damu na mapua. Sasa aka kastana kao, ile mnasikianga damu ni nzito kuliko maji, amewekwa slap na ameona ndugu yao atauawa. Alienda akamshika mkono na akamunongonea, "Hawa wakikuja watakuua. Tuzungukia wapi?" Nyuma. Enda kwa Mwenda. Mwenda sasa ni huyu kijana yangu mdogo. Alikuwa anakaa kona. Akamfuatilia hiyo njia ya nyuma. Sisi tukifikiria wako wapo washaenda. Akamuokoa. Angeuawa. Hata landlord alikuwa amekuja. Akasema huyu anatandika na wapeleka polisi. Akaenda kabisa. Akakaa sana bila kukuja. Sasa huyu kijana mdogo ndiye alirauka asubuhi. Akakuja kuniona. Siku hata nainua kichwa. Nilikuwa nimefura hivi. Naye alikuwa anafanya kazi huku Parkland. Aniachia pesa, kaniambia enda hospitali. Sasa tangu huo wakati huyu kijana alienda kiendanga, nasikianga anakaa Narok. Huko ndiye analima. Aliacha kazi na kaacha kila kitu huko. Juu aliambiwa atashikwa na polisi. Ako huko. Isipokuwa hii wakati baba yao ameuza shamba, nilisikia wote walikuwa wapi? Walikuwa huko. Lakini wasichana ni wawili, hao hawakuhesabiwa. Msichana alipigia baba yake akamuuliza, "Nimesikia unauza shamba." "Sisi umetuhesabu." Juu mamu alikwambia usiuze ukakataa, ukamwambia ana point hapo. Akamwambia Kimeru, msichana sio mtoto. Mtajishoti huko na mama yenu. Mambo ikaenda hivi. Sasa tuko hapo, sisi Mungu ndiye ametuweka, hatuna mbele, hatuna nyuma. Huwezi sema utaenda kwenu wapi? Huwezi sema utaenda kwa bwana yako wapi? Aliuza shamba na akaenda na bibi yake mwenye alioa, sijui walienda kununua wapi. Kama walikunywa zote, kama walienda mahali wakakomboa, mimi sijuangi. Na hiyo shamba yetu iko town katikati, Igwanjau. Imenunuliwa na Reverend wa ukoo, anakaa Amerika, na nadhani unamjua. Sasa sisi tuko hivyo. Maisha yangu ilianzia na wazazi, ikakuja ikamalizia na mzee, na mzee alikuwa kama alikuwa bwana ya mama yangu. Mzee wako mwenye nilipewa mimi, hatukutongozana mimi. Ati nakupenda, ati ni girlfriend na boyfriend. Mimi sijaiona kitu kama hiyo. Mamako alikuletea huyu mwanaume. Wewe ulikuja kujua je alikuwa bwana ya mama yako pia? Nilikuja kujua sababu hii wakati nimeenda, wanaenda kukunywa na yeye, wanakuja kama wameshikana kama bibi na bwana. Na wanakuja kunitusi wote wawili hapo. Hata akikuja kutusiana hapo, haogopi yoyote. Juu anajua mamu atamtetea. Na mimi anasema mimi ndiye mbaya.
Na mama anamsupport. Mama anamsupport. Na ananiambia hapa kwangu hutakaa. Kama umeshindwa kukaa kwa baba fulani, utoke hapa kwangu hutakaa. Ule ni mzuri sana, wewe ndiye mbaya. Na hata hivyo ni venye sitaki histori irefuke sana. Hata before nipewe huyu, nimewahi pelekwa kwa mwingine, alikuwa rafiki ya mama, mwalimu. Alikuwa mwalimu wa shule fulani, primary. Nikaambiwa niende nikafanye kazi huko, nikisomea huko. Class 3. Nimeenda kusomea huko, nikifanya kazi. Na shilingi sipati na sioni. Kale kangua nilivaa ka green ka primary ndio ka kanisa na ndio mambo yote, na hakuna kiatu kwa hii mguu. Lakini mamu kile kitapatikana atapeleke. Kabla niende shule asubuhi, huyu mwalimu lazima alale na mimi. Na ako na bibi, na bibi alikuwa mwalimu pia. Bibi ataenda mapema, huyu atabaki amelala. Atabaki amelala. Ataniambia hebu niletee hiyo kikombe. Nikipeleka kikombe, shmui, anakushika. Ananishika. Na akaniambia useme kitu, nitakuua. Ujaribu uambie Eunice. Ile wakati tulikuwa tu wajinga tu. Na nyamaza na kesho tena nitashika. Anarudia. So mamako in short alikuwa akikuuza kwa naume. Na si mara moja. Si mara moja, hata si mbili. Uhusiano wako na mamako uliendelea vipi? Hata ndio sikuwa najua. Wasichana wetu wakubwa wawili walipotea mapema. Sikuelewa nini. Ule mkubwa ndiye alikuwa ananiambia mimi afadhali kama singezaliwa na huyu mama. Namuuliza unatusi mamu kwa nini? Hataki kutuambi. Lakini nilikuja kujua baadaye. Kwa sababu ulipitia the same. Nipitia. Huyu mwingine mwenye nimefuata huyu ako Thika. Huyu alitoka akaenda kwa mtu ndiye alimsomesha mpaka form 2. Ndiye akakuja kuajiriwa Kenya Canasi hapa Thika. Na ni huyu mtu alimtafutia. Alitoroka akaenda kuajiriwa. Huyu akamhurumia akamsomesha mpaka form 2. Sasa ikaenda hivyo. Maisha yetu sasa yangu iliisha hivyo. Wakati ulikuwa mkubwa na uka understand ni nini sister zako walipitia, ulijaribu kuketi chini na mamako, maybe muongee, mjaribu kusuluhisha, mjaribu kuelewana, msameheane hata? Ule mama naye si ule ungeongea na yeye. Ungemuuliza swali, majirani wote wangesikia ni nini kinaendelea hapo. Huyu hakuwa anaongeleshwa na mtu. Kama hata ndugu yangu mkubwa na ndiye mkubwa, hawezi mwambia chochote. Yeye ndiye kusema. Na bila atasema ndio itakuwa. Unajua yeye alienda akapewa shamba kwao. Sababu baba yao hakukuanga na kijana. Alikuwa na kijana mmoja akaaga. Sasa mamu ndiye alipewa shamba hapo. Sasa alikuwa ananyamazisha kila mtu na hiyo shamba. Na before akufe aliiuza. Na tukaenda kupinga. Tukiwa na huyu sister yangu. Akasema hiyo ni ya baba yake, twende tukapinge ya baba yetu. Na ikaenda hivyo na kauza. So akiaga mkwa yata reconcile, aliaga. Hata aliuza na akaenda kukaa town. Na saa hiyo alikuwa ameparalyze side moja. Na wakati alipata stroke, ni mimi nilisimama na yeye. Mimi nilikaa ni kama niko na boma mbili. Kwangu narauka mapema na kamua napeleka maziwa mbio, na pika chai na kimbia huku kwingine, naenda na muosha, na nampikia, na acha ako sawa. Narudi sasa kwangu. Jioni lazima nitakuja nione amekula. Na kama amejisusulia, nimutoe, nimuoshe tena. Hii inamaanisha ulikuwa ushamsamehea wakati alipata amezidiwa? Hata wakati aliparalyze ni mimi alililia sana, akasema atafutiwe mimi. Ni mimi alitafutiwa sababu hakuna mwenye angemsaidia. Wote walikuwa washako sana. Hata bibi ya
ya kijana yetu angemkaribia. Mimi ndio nilisimama na yeye, kulala na yeye hospitali Chuka, kumutoa huko, kumuleta na kujuanga asubuhi atakula na niko kwangu. Mpaka wakati alirudi akapata nguvu ya kuuza sasa shamba. Ameinama hivi lakini bado ako na nguvu ya kuuza shamba. Saizi ukiangalia yale ambayo umepitia kwa mikono ya mama yako na pia mikono ya bwana yako, uliwahi wasamehe? Mimi niliwasamehe. Hata wakati nikitoka hapo kwa hiyo duka ilikuwa inagongwa, mama yangu alisikia akakuja asubuhi. Akaniambia naitangwa Ithiru. Ithiru, rudi kwa boma, sina ubaya na wewe. Utakufia hapa. Nikamwambia mama, si ni wewe ulinifukuza na kusindanga kunipigia nduru. Saa hiyo nilikuwa nimekonda. Huku hapa hata ungemwaga maji. Ni shimo ilikuwa hapa. Nilikuwa nimekonda sana. Na hiyo time sikuwa na umri kama wa saa hii. Ilikuwa kitu 40 years. Na saa hii niko 62. Sasa nikamwambia mimi sitakuja, acha Mungu anisaidie, nione bile nitasaidika. Dunia yeah. Lakini kama umeniambia nirudi, yale yote umenitendea, nimekusamehe mama. Nikamuacha hapo akilia. Alilia. Kamwambia mimi nimekusamehe yote, umewahi nitendea, Mungu akusamehe. Sina ubaya na wewe. Analia tu. Sababu alisikia hiyo nyumba iligongwa mara. Hiyo ya 3 ndio Mungu alinisaidia, akaniokoa kifo. Na simu ingine ni huyu mzee. Ndio anakutafuta tu. Umesikia? Sasa ndio sasa nikakuja Nairobi. Kwa sister yangu. Kwanza nilikuja Thika. Nilipopeleka mtoto boarding, nikakuja Thika. Nikakaa wiki 2. Nikaona na yeye anataka kunitumia. Ananiambia ananitafutia medi, anitafutie. Tunaenda kulima, tumevuna mahindi, tumedondoa yote, kwani kazi iko wapi? Kuna mwenye na kuandika hapa 3,000. Simuoni. Alitoka akaenda kazi, na mimi nikaongea na wamama huko, nikawaulizia Mbiulu kwenye iko. Nikaambiwa iko Githurai. Nilitembea mpaka Githurai. Hapo kwa Mbiulu. Nikakaa siku 3. Wasichana wakikuja nasema sitaki yawa. Juu nilikuwa na stress zangu. Nienda na kasichana kaenda kaanza kuniambia mambo papa na tuvizungu toa wanaongea hapo, tutakosana. Nikamwambia nataka mama amekomaa. Nimfanyie na nikamuelezea kaniambia, wewe hata ufai kutafuta kazi ya midi. Ni nini shida? Juu mimi unganiona ungesema hata mimi ni mwalimu. Hata mwenye alikuja kunichukua aliuliza huyu anatafuta kazi ya nyumba. Nikamwambia wewe kama unaniandika niandike twende nikakufanyie kazi. Ile bagi nilikuwa nimebeba anauliza Mendi ako na bagi ya pesa hata kuliko yangu. Nikamwambia ujui kile kinafanya nitafute. Twende ukanipee kazi. Nikapata mama Kasarani. Nikamfanyia kazi 1.5 mwaka. Nikatoka hapo nikapata ingine Karen. Sasa huko ndio nilifanya mpaka nikakuja kuweka kabiashara hapa Kawangware. Hapo ndio unakaa saizi. Hapa ndio ninakaa sai. Lakini wakati niliweka hoteli ikavuma kabisa, nikanisaidia kusomesha huyu last born akamaliza. Alipokuja sasa tukifanya hapo na yeye, nyumba iligongwa na wakora. Tukaibiwa kila kitu, tukarudi 0. Na nikapigwa, nikachapwa kichapo. Sijui shetani alikuwa ananiandama aje. Sasa tukarudi 0. Sasa mimi nikaanza kutafuta kazi sasa ya kufulia watu. Vibarua tu sababu nyumba ya wenyewe utalipa, utakula, utalala. Tukaendelea hivyo. Nikaingia kwa vyama hivi. Ndio sasa nikaanza kupata nguvu. Sasa nanunuanga tupisi kama utu
piece piece kama 10 pieces, naenda natandika mahali, napata kitu ya kukula. Hakuna njia ingine. Juu sasa sina shamba nikwambia ati nitaenda kwa shamba yangu niweke kakuku hapo. Sasa nikutegemea Mungu. Nini imefanya ukuje useme story yako leo hii? Ungependa kuona nini kibadilika kwa maisha yako? Sasa mimi maana niseme hii story yangu, ningetaka Mungu anibadilishie maisha. Angalau niishi kama watu. Hata kama Mungu atanibariki niishi vizuri na hii uzee, hata nitafurahia kuliko ujana. Mimi ningepata tu mahali pangu, niseme niko na mahali pangu pa kuishi. Hata nijenge kanyumba kangu, hata kama nika mabati. Nikae hapo. Niweke kuku yangu pale, kambuzi kangu pale. Naweza furahi sana. Kuliko maisha ya town, umefungiwa nyumba, umetupiwa vitu nje, una pesa ya kulipa. Sasa hiyo ni stress. Na mara utagonjeka, kila wakati unagonjeka, na si ugonjwa, ni mateso. Saa hizi hata kwenda kutafuta kibarua kwa mtu kama wewe, utaniajiri ama ni msichana utaajiri. Na hii macho yangu ujue ioni. Nilipofanyiwa operation, sasa kuinama sana na umangwa sana na kichwa. So huwezi fanya kazi mzito. Siwezi fanya kazi mzito. Hata kukiwa na mwangaza, kama vile kulikuwa na jua leo, mimi ni kusumbuka tu. Juu nilikuwa na miwani, ikaanguka, ikavunjika. Sasa kutembea na jua hivi ni stress, ni shida. Pole sana. So Lena, kwa mtu angependa kusupport, maybe hata kusaidia kibiashara, kidogo ama kikubwa yenye ako na, angekupata kwa namba gani? Mwenye angetaka kunipata, na ningefurahi sana hata kuinua hako kwa biashara, at least nipatange kitu kidogo ya kujisaidia. Yale makubwa Mungu akileta, juu Mungu naye usikia maombi. Kweli. Namba yangu ni 0710 642 760. 0710 642 760. Italeta jina gani? Italeta jina Lena Ithiru Murungi. Pole sana mama kwa yale ambayo umepitia. Najua ni uchungu sana hata kujaribu kukumbuka yale mateso ulipitia kwa ndoa yako. Vile mligombana na mama yako. Hiyo jani yote imekuwa uchungu sana. But tunashukuru kwamba umetuamini na story yako, na umesema ukuje leo hii utuelezee yale ambayo yalipo kwa moyo wako. Tumaini letu ni kwamba mtu ambaye atasikiza story yako hapo nje ataguzwa na aweze kubadilisha maisha yako kwa njia moja ama nyingine. Na usikie kwamba haujaishia in vain. Lazima kutakuwa na mabadiliko kwa maisha yako. And to you, to family, you have heard the story of Lena and the troubles that she went through in her marriage. Are you there and you're willing to support her, build her life back together? Please reach out to her through the number that we shall put on the pinned comment. And we're always ever so grateful for the support that you extend to our guests. And once again, thank you so much for staying with us till the end of the show. See you next time. My name is Yvonne Kawira.